Hey guys, karibuni kwenye channel yangu. Karibuni tutayarishe ndengu pamoja. Chagua ndengu yako, ondoa mawe mawe. Kuna pia uchafu uchafu, uziondoe. Baada ya kuchagua, osha ndengu. Ioshe ndengu yako vizuri. Maana kuna ingine inakuanga na mchanga mchanga. So unafaa kuiosha vizuri. Baada ya kuosha, ekelea kwenye jiko. Acha ndengu yako ichemke hadi itakapoiva. Baada ya nusu saa, ndio sasa ndengu ishakuwa tayari. Baada ya ndengu yako kuiva, ikaange vizuri. Unaweza kuongezea viazi, jinsi nilivyofanya, ama unaweza kula ikiwa tu hivyo. Ndengu iko ready kwa sasa. I hope umeenjoy video yangu, na usisahau kusubscribe na kulike kwenye channel yangu. Bye!